ningependa kushukuru sana wakazi wote wa kaunti ya Lamu. Kwa sababu juzi kumetangazwa mambo ya maandamano. Lamu nzima kwa jumla hakuna mtu hata mmoja alijitokeza kwenda kuungana na ule mtu akitendawili kufanya maandamano. Nawashukuru sana wakazi wa kaunti ya Lamu, nasema asante kama seneta wenu kwa sababu sisi tuko upande wa serikali. Tuko na imani kabisa na serikali ya kwamba itutusupport. Na mimi nikiona kwamba hamukuingia kwa maandamano, mimi hata mimi mmenifanya very proud. Nasema asante kwa wakazi wote wa Lamu kwa sababu ya kutojihusisha na mambo ya maandamano. Ningependa niseme kwamba nikiwa hapa Manda Maweni ya kwamba Lamu sio kaunti ya maandamano. Lamu ni kaunti ambayo inataka maendeleo, ikizingatiwa ya kwamba tuko na LAPSSET ambao sasa tunatazamia mradi huo utaweza kulete pesa mingi katika jamhuri yetu ya Kenya na pia vile vile kaunti yetu ya Lamu. So ningependa tu niwashukuru na niambie mheshimiwa rais, ukae gangari mheshimiwa wetu. Rais ukae gangari kwa sababu huyu Raila Omolo Odinga hana mambo mazuri ambayo anatakia wa Kenya. Haja yake kubwa ni kuona ya kwamba ameweza kuzambaratisha hali ya amani ambayo imekuwa Kenya kwa muda mrefu. Ameshindwa mara sita. Sasa la kufanya huyu Raila Odinga ni afunge virago, aende nyumbani, akapumzike, amwachie William Ruto nafasi aweze kufanya kazi. Na mimi najua baada ya miaka minne Rais William Ruto atakuwa ametransform Kenya, itakuwa kama Dubai, itakuwa kama mataifa mengine ambayo yameweza kuendelea. Lakini hatuwezi kuendeleza Kenya, Kenya haiwezi kuendelea kama mambo ya maandamano ambayo inazorotesha uchumi itaendelea kila siku. Kwa hivyo mimi naomba hivi kwamba Raila Amolo Odinga, he is not above the law. Ningependa kuomba serikali ambayo inaongozwa na William Ruto pamoja na Rigathi Gachagua, ningependa kusema hapa hivi leo nikiwa Lamu kwamba ningependa sana aweze kuarrest Raila Amolo Odinga, awekwe ndani, aweze kuhukumiwa na ikiwezekana afungwe jela kwa mara ya pili kwa sababu hafai kuendelea kusumbua wa Kenya. Hilo ndio jambo ambalo ningependa kusema kwa mheshimiwa William Ruto. Ikiwezekana Raila Odinga aweze kurudi jela kwa mara ya pili kwa sababu huko ndio kwake, kwa sababu yule ameonyesha kwamba hako tayari kuleta maendeleo Kenya hii, lakini amejipanga kuweza kuzambaratisha hali ya uchumi wa Kenya hii. Na sisi kama wa Kenya hatutaruhusu kwa sababu tumejipanga kusonga mbele na serikali ya Kenya kwanza. Kia maisha mazuri, watoto wangu wema njoni. Haya kuboletea palifa. Hiyo kuboletea huko. Ndio mpaji na hapo. Ndio mpaji. Ndio hapo kidogo nyuma. Ndio hapo hiyo hilo baadhi hiyo hilo. You like hapo. Ndoka ndoka hapo. Kuma saniko. Robox ya tani. Ali ko tani. Ali ko tani. Ali ko tani. Ali ko tani. Ali fataili ina rutuba tunaweza fanya ukulima angalau mheshimiwa tuletea chakula sisi tunaweza tukali.
tayari madam? Kwa sababu ya kuweza kuwa watoto wazuri wenye nidhamu ambayo imewasababisha nyinyi mmekaa. Mimi nimekuja kuwasalimia kama senator wenu wa kaunti ya Lamu ambaye alichaguliwa tarehe 9 mwezi wa 8. Nalimie wazazi. Sawa sawa? Muambie wamesalimiwa na nani? Na senator.